mambo nitayaeleza ambayo tumeyafanya kwenye kipindi hichi cha awamu yetu ya 2000 na awamu yetu ya 6 kutoka 2021 mpaka leo hii 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, liko jambo taanza nalo ambalo umelikuta hapa. Leo hii eneo hili lilitolewa kabla ya mimi na Mheshimiwa Samia hatujawa madarakani kwenye nchi hii. Lakini likaa katika maeneo haya bila ya kufanya chochote zaidi ya miaka 10 na kitu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilipoingia kuwa diwani wa kata hii na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani rasmi, tukapanga mpango na waheshimiwa madiwani wenzangu, nikaenda kujenga hoja juu ya ujenzi wa shule hii. Leo hii tumejenga madarasa mawili na ofisi mbili katika shule hii shikizi. Kata hii ilikuwa haina zahanati hata moja, na kwa sababu kata hii ilikuwa ni kata ambayo iko vijijini katika maeneo mengine, katika tafsiri nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuambie leo, na hili nimpongeze Mheshimiwa Rais, lakini niwapongeze pia sana waheshimiwa madiwani wenzangu. Kwa mara ya kwanza katika kata yetu hii tumezindua zahanati ya kwanza katika kijiji hiki cha Tengerea. Kwa ihsani ya serikali yetu tumeleta vifaa vingi sana inawezekana kuliko zahanati nyingi katika wilaya hii. Zaidi ya milioni 50 tunapeleka pale kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Dondwe. Zahanati hiyo kwa ihsani ya Mheshimiwa Rais wetu inakwenda kufunguliwa kabla ya mwezi wa 4 mwaka huu. Tunapeleka fedha kwenye zahanati nyingine. Ukitaka kujua mama amekuja anawaonea huruma sana wananchi wake, tunapeleka fedha kwenye zahanati nyingine ya Kolagwa shilingi milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji. Tunakwenda kuzindua zahanati 3 katika kata ya Tengerea ndani ya miaka 3. Nani kama Samia? Nimezungumza wakati naingia 2015, kata hii ilikuwa na shule 3 zilizosajiliwa. Leo hii kata hii ya Tengerea ina shule 6. Mbili zimeongezeka katika usajili na moja ni shule shikizi ambayo mgeni rasmi umekuja kuizindua. Tumeanzisha shule ya msingi Kolagwa, tuna shule ya msingi Vikangala, lakini leo hii tumekuja kuzindua shule ya 3 ya msingi ya Mpelani. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wenzangu wa halmashauri. Waheshimiwa madiwani hawa ndio walioniunga mkono kwenye namna ya kupitisha bajeti hii kwenye halmashauri. Maana miradi yote ambayo naizungumza ni miradi ya mapato ya ndani. Mwenyewe kwa Tengerea ndio mie, sio mwingine. Sisi moye. Moye na diwani Manda, tumeweza kuipata shule hii. Hapa watoto watakuja watapata elimu. Jambo ambalo mitume yetu na vitabu vyetu imetuhusia. Lakini kimsingi niseme tunaendelea kuunga juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye. Oye. Yeye kama rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, amesema katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, elimu bure kwa kila mtoto wa Tanzania. Amekuwa akitoa miundombinu ya madarasa, lakini amekuwa akienda nje ya nchi kututafsia fursa. Yapo madarasa ambayo yamejengwa kwa pesa za uviko, lakini yapo madarasa ambayo yamejengwa kwa fedha za tozo, na yapo madarasa ambayo yamejengwa kwa kapu la mama. Ukijumlisha yote ya yote ni elimu, na tumeambiwa mshike elimu simwache aende zake. Lakini pia tumeambiwa ikra bismirabbikal ladhi ahla. Kwa hiyo kimsingi tunazungumzia swala la elimu, ndio maana tunayo kila sababu ya kumshukuru mzee wetu Abdul Kadir ambaye katika mali zake ameweza kutoa kwa ajili ya watoto wa Tengerea. Tengerea oye. Oye. Mzee wangu tunakushukuru sana, tena zaidi ya sana. Tunakuombea kwa Mungu wewe nabii mkubwa, Mwenyezi Mungu awape umri na uhai mrefu. Ni watu wachache ambao wanaweza wakawa na moyo huo wa kujitolea. Lakini kimsingi Watoto Foundation, mkurugenzi, popote ulipo tunakushukuru sana, ambapo umeunga mkono jitihada za mheshimiwa diwani wetu, lakini pia umeunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa elimu bure. Na nini leo mmetoa uniform bure. CCM oye. Mheshimiwa Rais anataka vijana tunapopewa dhamana tuonyeshe maana ya ujana wetu.
tusiishie kuwa vijana oyaoya, tunatakiwa kuwa vijana wenye uthubutu. Ndugu yangu Manda, umethubutu. Mheshimiwa diwani kaka yangu Shabani Manda, kwa kutujulisha juu ya uhitaji wa vifaa vya shule kwa wanafunzi wa shule hii, na sisi kama taasisi ikiwemo mimi mkurugenzi wao tulimwaahidi kumuunga mkono na hatimaye leo tumekuja kutekeleza. Tumekuja kutekeleza na kutimiza ahadi yetu kwake. Pamoja na mambo mengine, niwapongeze pia walimu na wananchi kwa kukubali kupoteza muda wao kwa kuja kushirikiana nasi katika tukio hili muhimu. Kati ya hawa leo nani katika tukio letu hili muhimu katika ustawi wa elimu yetu katika taifa letu hili? Kadhalika pia niwaombe wanafunzi, tumwaletea vifaa hivi ikae tija ya ufaulu mkubwa katika eneo hili. Mwisho kabisa, niwapongeze Chama cha Mapinduzi kwa kuja kuunga mkono, kwa kuja kumuunga mkono diwani wenu. Hakika dhana ya chama kimeshika hatamu sasa, inaonekana kwa vitendo. Asanteni kwa kunisikiliza, tupo tayari kuanza zoezi la ugawaji wa vifaa vya shule. Lakini pia nataka kumwahidi kaka yangu Shabani Manda, sisi kama taasisi ikiwemo mimi mkurugenzi wao tunaahidi kuleta madawati 10. Tunaahidi kuleta madawati 10, lakini pia tunaamini kwa idadi ya wanafunzi na idadi yetu ya uniform haitaweza kukidhi kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo niwaombe wananchi na wadogo zangu, muwe na subra. Awamu ijayo tukileta madawati tutakuja kuleta na uniform 300.